Barabara kabisa, bila shaka ni ndani ya Kenado Media na Keni hapa. Nimefanikiwa kumkuta msanii KVG mwenyewe ambaye tutakuwa tukipiga naye story. Vipi brother? Niko fit bro, inakwaje? Naona umeua show manzi. Nashukuru manzi. Umesikiaje kusimama ama kufanya kuimba, kufanya show kwenye jukwaa moja na Khaligraphy Jones? Kwangu rap inakwaga ministry siku zote. So nashukuru Mungu nikitemwa ku ministry inakwaga privilege kubwa sana kwangu. So nime feel happy, at least nime minister na thank God manzi. Ushawahi perform na Khaligraphy kwenye jukwaa moja ama? Mara kwanza, lakini nimekuwa fiti, so thank God manzi. Nimekuwa mara kwanza, this is always the first time for everything. So ndio nimekuwa first time yangu leo hapa, so thank God manzi. Na hapa nimeona wasanii wengi walikuwa ni wasanii wa secular. Ilikuwa kwaje wewe ukakuwa msanii wa gospel ambaye umeweza kupanda kwenye jukwaa na kuperform? Yeah, I think muziki kan unajua gospel secular vile depend na message manzi. Unaweza kuwa ni msanii wa gospel lakini wa secular na message yako ina resonate na society. Unaelewa? So nakupatia platform lakini pia at the same time msanii gospel ina five feet everywhere do. Gospel ni kitu ina spread love. Gospel ina spread light manzi. So lazima ninge come through ni spread love ya God, ni spread light ya God manze kwa world wasajue gospel bado wasio tulia sana. Sema ati gospel imedead, hakuna gospel imedead. Gospel bado iko story, tunasonga na kwanza wanafaa watch out juu gospel inakuja na ubaya sahi. Hapa Kenya kuna wasanii tu wengi wa gospel. Ilikuwa kuwaje mpaka wakachagua KVG Candle tu ambaye maybe huenda hajajulikana sana kote nchini? I think maybe wamependa job yangu, wamependa vile mimi na flow na vibe, wamependa vile message zangu zina kama cross the video so na nice na wabamba na blessika. So I think pia ni favor God inaweza kuwa imechangia. Ni vitu mingi zinaweza kuwa zimechangia lakini so far so good. Mimi na thank God for everything manzi. Tumeona umeperform kando na zile nyimbo zako ambazo labda tumezizoea. Kuna wimbo fulani hivi mgeni hapa umeperform pale kwenye stage. Ilikuwaje huo wimbo? Already uko pale kwenye mitandao za kijamii ama vipi? Hiyo ngoma bado naiwakia manzi. Hiyo ngoma inaitwa assignment. Bado na naisukuma sukuma, bado hatajamaliza kuirecord vifiti, bado hatajamaliza kuifanya mpaka video lakini ndio ngoma nairecord. Nimerecord tu something very raw manzi. Lakini vile tunaendelea naendelea nikifanya kazi and then soon and very soon ita come out na wasata icheck na I'm super blessed. Umesema inaitwaje? Hiyo ngoma inaitwa assignment. Mbona assignment? Assignment juu manzi unajua muziki ni kwangu ni assignment nilipewa na God manzi. Nafaa nikam ni reach out many people in the world using rap manzi. That's why nikasema niandike ngoma iko na ni remind like hii rap ni assignment nilipewa na God manzi. So lazima niko diligent, lazima niko keen nikifanya assignment ndio at the end of the day nikisubmit hiyo paper hivi niko nimesikia good grades manzi. Video tunangoja lini? Ina kama December manzi. December itapita kabla hizo za leo tu hivi hivyo itakuwa imekam au na itakuwa normal na I'm sure itakuwa fiti sana manzi. Unahisi kwamba ni changamoto kama gani labda utakuwa ukipitia pitia kwenye shughuli za kushuti ama kufanya video ya nyimbo hii? Changamoto kubwa manze ni hela bana. Hela ni changamoto kubwa sana manze. Jizo kushuti hiyo ngoma manze na ni do bana. Sasa kushuti na ni do manze, hizo makamera kuzihai na ni do, ma locations na ni do manze, ma props nyingi na ni do. Wasa wanafai ku come through kwa video na ni do manzi. So unapata so ni do to hell. Aya, wamjua KRG? KRG namjua. KRG bila shaka ni fan wangu, atakuwa akitazama hii video. Labda tu umuongeleshe ama uitishe tu usaidizi ambao unaona anaweza kukufanyia kama ni hela, kama ni place ya kushoot, kama ni nini. Hebu kamuongeleshe KRG. Yo, KRG ni aje, nashukuru sana manzi nimepata hii chance ni kuongeleshe manzi. Unajua ni boy tu na mimi na wewe ni bro, na ni ka bro yangu manzi. So kitu ni nini manzi? KRG si come through tu manzi na kuomba manzi come through ni support wa chile ngoma. I'm sure ngoma itakuwa fit na pia itakuwa bless manzi. So KRG manzi tokea tu manzi ka bro tu nimeku request manzi. Labda kwa mafans ambao watakuwa nakutazama mara ya kwanza kupitia YouTube ya Kenado Media, hebu una lolote la kuambia? My fans, naambia manzi endelee ku watch out this place. Nashukuru sana kwa kunitazama pia, lakini tuendelee tu manzi. KVG anakuja na storm manzi, mimi nakuja na storm sasa, nakuja na like nikaki earthquake hivi manzi na
kuta tremble manzi, lazima gospel itarudi mahali ilikuwa manzi, na make sure especially rap, hip hop, gospel music hapa Kenya na to the whole world, lazima nipeleke kwa greater heights kwa hizo marks manzi, mpaka wasio itambue eh. Kari kari KVG, labda kitu ya mwisho ningependa tu kukushukuru kwanza, wajua ulikuwa umetoka kuperform umechoka, lakini tulipokuitisha interview ume come through au kukuwa na zile nini niseme nini yani ulitikia mwito wetu vizuri, so tungependa kushukuru sana you, na pia tunakuheshimia vizuri kwa kwa hii safari yako ya muziki. Asante man. Pia lakini ambia pia mafans wako wa subscribe kwenye Kenado Media. Subscribe Kenado Media manze, jana amejituma manze na mwananga kila siku. Hakuna show nimeenda nikakosa kumpata manze. Hebu subscribe channel yake manze, pia grow manze, jamani azi.